stories, Suswa is a holy place. It's a holy place. It's a holy place. Uh-huh. Kenda pale kwa caves. Kuna caves yenye hatuwezi enda support. Mm-hmm. Hatuwezi enda. Mm-hmm. Kwa sababu watu wanaomba pale. Yeah. Alafu pale tunaitanga Oldonyo Langai. Oldonyo Langai. Oldonyo Langai, it is mean mountain of God. Hile mountain pale. Hile mountain. Uh-huh. Tuko na history kidogo ya mzee mwenye aliishi ndani. Na mimi nimeona na macho yangu. Ukiwa tu hivi. Ukiwa tu hivi. Yeah. Nikuwa shule, nikuwa classics wakati huo. Uyo mzee, alikaa huko ndani. Ya alidesign, akasema wacha niende nikae huko ndani. Unajua ni nini ilifanyika? Mbua ikakataa kunyesha 1 year here. Ikasunguka the other side, Suswa town. Lakini hakuna ng'ombe hata moja inaishi hapa. Tisoni li uyo mzee na bomas. Boma yenye natumia maji ya steam. So, tukaenda prophet mwingine wa Masai hapa chini. Kasema huyo mzee akihama hapa, mvua itaanza leo. Sasa, wakati mzee alienda kuambiwa na wazee, imesemekana panda kwa mlima, mvua ikaanza kunyesha. Kanyesha before mzee afike juu. Mvua ikanyesha. Sasa, Suswa it is holy place. Na ni mahali mzuri. Kuna caves ukienda the other side, isimu yako inaisasima. Inazima kwa nini? Inazima kwa sababu, I don't know ni nini kwa ndani. Sijui kama ni hiyo darkness, nini, hiyo moto. Hii kitu inazima. Inazima simu. Hata ukikaa sana simu, sijui kama umerealize, simu inamaliza moto haraka. Inamaliza, unapata na kitu inafuta moto ya simu. Hiyo maji ni fresh vizuri. Siko sawa? Iko so natural. Okay. Yeah, so that's the history of Suswa. Iko na mad taste. Alafu tena tulikuwa na caves ya Mau Mau. Yenye Mau Mau alikuwa anakaa huko. Huko Suswa. Sasa hata ukienda unaweza pata hata mapichwa zao bado ziko mifupa ya kitambo. Sini vile niliwambia kuna hiyo caves yenye utijia pata mwisho. Unatembea, uwezi pata mwisho. So unaendanga tu ukienda? Unaendanga tu ukienda. Pengine nazunguka hiyo mlima yote. Unaona hapa mimi nimefanya 4 days ndani. 4 days? 4 days. Uko umebeba chakula? Nimebeba chakula. Nimebeba staff na wazungu. Naenda nalala hapo. Naamkia asubuhi jani. Na tukaona lights zimebaki kidogo, tukasema wacha turudi. Namko mnaogopa baboons? Baboon unajua aishi huko ndani kwa sababu ya darkness. Hakuna mnyama yenye anaishi huko. Baboon zinaishi nje kidogo. Mahali kuna opening. Yeah. Hizo ndio baboon wanaishi. So hata hamkumaliza hiyo case. Hatukumaliza hiyo case kwa sababu. Hakuna mtu ashamaliza. Baba wangu alikuwa anasema kuna mtu alienda kitambo. Bado anaendanga. Yeah. Okay, that's an interesting. The other version ni gani? Kwa tumia kuna versions mbili. Kuna yeye huyo mzee. Huyo mzee wa story ya Suswa. Huyo mzee mwenye alikuwa anaishi kwa hiyo mlima peke yake. Story nyingine huku ni gani? Say again. Story nyingine zenye ziko around hapa, zenye watu wanapenda kuongelelea za Suswa. Ni gani zingine? Iko story. Iko story ya wanyama. Najua sisi ni watu ambao tunaishi na wanyama. Yeah. Sisi anytime, sisi tuliamua wacha tuishi na wanyama kwa sababu ni wanyama wazuri. Sasa? Yeah. Sasa? Iko mnyama moja. Yenye imetuletea tisho huko. Iko mnyama anaitwa Leopard. Leopard ikikuwa angry. Anakuja kutunyang'anya ng'ombe. Kunyang'anya ile njao kidogo. Kunyang'anya mbuzi. Kama ile. Sasa, kuna msee mmoja alijaribu kuenda vizi alichukua kondoo tayari. Alafu wewe unaenda kunyang'anya. Najua ni nini imefanyikia mzee? Mzee akakamatwa. Na Leopard. Sasa wakati mzee alikamatwa na Leopard. Leopard akamuonya. Akamuonya? Akamuonya. Akamwambia siwezi kukukula. Lakini nitakula nini? Ndakula mbuzi. Na pia akaambiwa siwezi kukukula. Yaani uko chini. Yaani ibu imagine. Uko chini unaangalia mnyama hivi. Anatoa macho na meno. Alafu anakuongelesha anakuambia siwezi kukukula.
lakini nitakula busi. Na nikirudi kuchukua tena mbuzi yako nyingine usinifuate. Nitakukula. Sasa unajua mzee alikuja kuambia watu kwa mkutano. Alimwambia watu msijaribu. Nyang'anya tena. Kwa sababu mimi nimeonywa. Sasa hizi ningekuwa hapa. Sasa hivi ningekufa. Sasa hiyo story ndio inaenea hii area ikaenea hii area sasa ukienda the other side of the mountain. Unaambiwa unaona leopard ikishika mbuzi yako. Usijaribu kwenda kunyang'anya. Kwa sababu ukinyang'anya anakuonya. Sasa huyo mzee tangu saa hii kisemekana leo badi imekula ile mbuzi. Haizi kuza. Ya natorokea usalama. Na mzee bado yuko. Eh. Bado hapo. Ah. It's all man. Lakini sisi kama mnasikia kama sasa. Hebu drago. I don't understand. Ngoja hiyo drago. Ya ni kali. Ngoja hiyo drago yake. Okay. That's an interesting one.